Hapa nimekuja na mkurugenzi pamoja na mhandisi wa maji. Mara kadhaa nimemtaka niambie mradi wa maji, namtaka aje hapa mbele niambie. Swala la maji katika mji wa Shirazi unashughulikiwa na MUWASA Musoma. Ridhisha kabisa na utendaji wa hawa watu. Tuko Rorya kuanzia asubuhi, tunaanza kuona ubabaishaji, majibu hayajitoshelezi. Naibu waziri wa TAMISEMI, ondoka na yule. Mnamo mwaka 1978 mpaka leo hautoi maji na wahandisi wapo. Tunakuja Shirazi, umma huu wa Tanzania hawana maji, tunahangaika na mhandisi, tunahangaika nini tukiwa tuna wasomi wengi? Ondoka na huyu safi mwana. Shida kubwa sana ya bunda, wala hadumu yule. Ziara hii inapomaliza lazima tutaenda huko kwenda.